Habari za muda huu ndugu wapendwa wafuatiliaji wa channel ya Islamic TV. Leo hii tupo na Bi Adija ambaye atakwenda kutupa simulizi fupi ya maisha yake na hali ambazo amepitia katika maisha yake mpaka kufikia wakati huu alipokuja kututembelea katika kituo chetu cha tiba cha Islamic Foundation. Bibi Hadija, karibu sana. Asante sana, nashukuru Mungu kwa kukaribia. Kwanza kabisa ningependa uwafahamishe ndugu watazamaji historia fupi ya maisha yako hapo nyuma waweze kukufahamu. Unaitwa nani kwa majina yako kamili, dhehebu lako, lakini pia mazingira ya maisha yako mpaka kufikia hapa na kilicho kuvutia wewe kuja kututembelea Islamic Foundation katika kituo chetu cha tiba kilichopo hapa Arusha. Asante sana. Mimi naitwa Candida Totim au Hadija au jina lingine Mama Chapati. Mimi kwa mfanya biashara wa mama lishe, nilikuwa na jina sana. Nilifanya muda mrefu sana, hatima yake nikaumwa ghafla, nikashindwa kuingia ndani, nashindwa kulala, nashindwa kupanda gari. Nikipanda gari akili inavurugika, moyo unauma, miguu inatoboka kama misumari. Kwa maisha haya nilihangaika, nilienda hospitali, ugonjwa haukuonekana hata kidogo. Hatima yake wakaniambia, sasa wewe utakuwa unataka kuwa kichaa. Kwa kweli sifichi, nimehangaika kwa waganga na waganga na waganga, hakuna kitu kilichowezekana. Paka ndugu amekata tamaa, paka familia sasa hivi wakaniacha. Kwa mpaka hapa nikofikia, nina mwaka kuanzia mwezi wa 10 nirudi kijijini, nikaja mjini. Baada ya daktari kuniambia ni msongo wa mawazo na meza dawa haisaidii chochote, ndani ya mwaka nikaacha hizo dawa, sitaki tena kumeza. Mimi na asubuhi nikiamka ni kuzunguka tu kama kichaa, lakini ufahamu upo na zururu. Ikifika jioni kwangu siingii, wala maeneo ya nje kwangu siingii, nasimama kwa jirani tu. Mvua ikinyesha nasimama nje, jua likiwaka ndo nasikia kabisa navurugwa akili, nataka nikae chini ya miti tu, ndo maisha yangu. Katika kupita pita ndo nikaeleza, nikamwambia kuna shehe yuko Ngarenaro sehemu fulani. Ilikuwa muda wa saa 7 juzi, nikatoka huko nikaja naulizia, kila naulizia wanaambia washe walishaondokaga. Sikati tamaa, naenda, nimeuza kama watu watatu mpaka nifike kwenye muadhara. Mtu wa tatu alikuwa mwanamke, ndo akaniambia mbona huyo shehe yuko hajaondoka, yuko pale kwenye viwanja vya railway. Bahati nzuri Mwenyezi Mungu anifikisha, nikafika. Siwezi kufika karibu na ile speaker, nawasikia maumivu makali, nikasimama mbali. Ndo shehe akanifuata, una shida gani? Kamueleza, akaniambia bidi uonane na daktari. Nikamwambia inshallah. Kwa hiyo nikaenda kufanya juu chini, nikamwambia watoto leo siku ya Jumamosi mpaka niende nimuone shehe mwenyewe. Asubuhi saa 12:30 nimetoka. Najua Ngarenaro kote na kujua, maana mimi ni muda mrefu nimeishi hapa Arusha kama miaka 30. Njia yote naipita na ileo, lakini cha kushangaza nafika naulizia njiani, nauliza kwa shehe. Ananiambia shehe hawapo, na shida gani? Nauliza naumwa hivi na hivi, atwende bana kule eso, kuna mtaalamu atakutibu. Nafika, huyo mtu amenipaki nje, kaniambia mama ametoka, wewe nenda kwako kwa sababu na namba, nitakuja nikutibie nyumbani. Saa 8 nikarudi, nikafika Ngarenaro, nikamwambia Mungu naomba unionyeshe njia nimjue shehe ni sehemu gani. Mbona napotea njia, nateseka njiani, magari yakipita, pikipiki. Hivyo nikajikokota kokota. Alhamdulillah nikakutana na mama, ndo akanielezea nini, ndo kifika nyumba namba 10, geti leusi, sukuma, ndo shehe yuko hapo. Kwa kweli nimesukuma geti, nimeingia, cha kushangaza nikaingia ndani na nikakaa kwenye kiti sijawahi kukaa. Sasa nikikaa nasikilizia ile hali na nitokea kufunga kichwa, hakuna. Nikisikilizia hamna. Na nyuma ya hapo ulikuwa ukitaka kuingia ndani, kuna sauti inakujia inakuambia usiingie ndani. Na wakati huo ukiwa unahisi hiyo hali, huwa unakuaje? Mwili wako unahisi nini? Wakati huo nikiambiwa isiki ingie, kumbe usiingie ndani, akili inavuguana, nataka kama kwa kichani changanyikiwe.
nataka kuchanganyikiwa. Kwa hiyo mimi nakuta saa zote nacheza kichwa kwamba niweke akili kai sawa, haikai kwenye masikio, kunatoa moto mkali sana. Umekuwa ukihudhuria katika dua ambazo Alhaji Dr.Sulle amekuwa akizifanya viwanja vya railway hapa jijini Arusha? Nakwambia sijawahi, na kuna siku amepita na gari wakitangaza hapo kwangu, nasikia kabisa hivi nafsi inaniambia unaenda kufanya nini huko, usiende kabisa. Usiende, nikipata mtu akinitafutia ta shehe sitaki kabisa. Habari hizo za shehe sitaki kusikia. Lakini juzi nilivyosikia jina lake likitajwa, nikamwambia Mungu, nionyeshe kwa hiyo ostazi niende kwa hiyo shehe doctor, niende nikaonane naye. Ndio mpaka leo nimefika hapa, nimemwomba Mungu sana, niliomba sana sana ni usiku juzi, niliomba sana Mungu anipe hekima. Nyumbani unaishi na familia? Naishi na watoto wangu wawili, mmoja yuko Dar es Salaam na babake wanafanya kazi. Sasa hiyo hali umesema inaenda kumaliza mwaka kwa sasa, lakini mwaka wa nne, na tokea baada ya kuingia hapa ulipofika kwa shehe, umeona mabadiliko, ulipata tiba yoyote ama wakati tu umeingia? Sijapata tiba hata kumuona, sijamuona. Kitendo tu cha kuingia na kukaa tu nimepata amani, ilali sijisikia tena, na bado hata sijaonana na dokta kabisa. Paka dakika hii bado hata sijaonana na dokta, lakini nina amani na kukaa nimekaa. Una muda wa miaka minne hukai. Wewe ni mtu wa kutembea na kuzurura mitaani? Na kusimama tu. Mtaani nazunguka usiku kucha huko mitaani tu mpaka kuna kucha. Ndugu mpenzi mtazamaji wa channel ya Islamic TV, huyu ni Bi Khadija ambaye alikuwa akitupa shuhuda yake juu ya yale ambayo alikuwa akipitia kwa muda wa miaka minne. Ni jambo la kustaajabisha sana, lakini zote hizi ni kadari zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ili kupata taarifa kama hizi, usisite kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii, Instagram, Facebook, Twitter kwa jina la @islamictv. Lakini pia kutupigia simu namba 0764 11 16 16. Bi Khadija, una lipi la kuwaambia ndugu watazamaji wa Islamic TV na wale ambao wanafuatilia vipindi vyetu katika shuhuda za. Kwa kweli nawaambia Islamic ndio dini, nimetembea sana mpaka kwa manabii. Ndugu zangu wa Kristo wanaambia toka kwenye mashetani, umeingia kwenye mashetani, toka huko, njoo huku utapona. Nimeenda huko, ukifika kwa nabii anakuambia kumuona laki moja ndio upone, na kupona kwenyewe usiweke asilimia 100, laki hiyo sina, naondoka naagizwa mwingine, naondoka. Nikamwambia mama, imani yangu bana pale kwenye ile dini hii ya Kiislamu, acha nibaki hapo hapo. Wakaniambia kama unabaki huko utaki kufungua kitambo mwagiwe maji wa Mkristo, urudi kama zamani tunakutenga. Ngambia mna shida, inshallah nitengeni. Kwa hiyo mpaka sasa naongea. Mamangu mzazi tangia mwezi wa 10 ajinipigia simu. Hata siku moja afaa kuuliza tu huyu mtu yuko hai au bado yupo. Wamenitenga ndugu wote. Wamekutenga baada ya kuingia katika Uislamu? Katika Uislamu hawanitaki tena, dini ya kishetani. Pole sana. Lakini dini yao mimi hamna kanisa ambao sijaingia, na sijawahi pata mafanikio hata kukaa kanisani yenyewe naingia, hata kukasikai ni kupiga kelele mpaka ule mda ibada unaisha. Sijaipata nafuni leo ingia leo hapa.